We want to read the scripture. Nataka tusome andiko. In the book of Luke. Katika kitabu cha Luka. Chapter 7. Mlango wa saba. We start from verse 36. Tuanzie mstari wa 36. The Bible says one of the Pharisees asked him to eat with him. So he went to the Pharisee's house and sat down for supper. There a woman of the city who was a sinner, when she learned that Jesus was sitting for supper in the Pharisee's house, brought an alabaster jar of ointment and stood behind him at his feet weeping, and began to wash his feet with tears and wipe them with the hair of her head, and kissed his feet and anointed them with the ointment. Now, when the Pharisees who had invited him saw it, he said to himself, if this man were a prophet, he would have known who and what kind of woman she is who is touching him, for she is a sinner. Jesus answered him, Simon, I have something to say to you. He said, teacher, say it. A creditor had two debtors. The one owed 500 denarii and the other 50. When they had no money to pay, he freely forgave them both. Tell me, therefore, which of them will love him more? Simon answered, I suppose he whom he forgave more. He said to him, you have judged rightly. Then he turned to the woman and said to Simon, do you see this woman? I entered your house. You gave me no water for my feet, but she has washed my feet with her tears and wiped them with the hair of her head. You gave me no kiss, but this woman, since the time I came in, has not ceased to kiss my feet. You did not wet my head with oil, but this woman has anointed my feet with ointment. Therefore, I say to you, her sins, which are many, are forgiven. For she loved much, but he who is forgiven little loves little. Then he said to her, your sins are forgiven. Father, we thank you this wonderful morning. Thank you for the gift of life. Asante kwa kipawa cha uzima. Thank you for the opportunity to be in your sanctuary this morning. Asante kwa fursa ya kuwa katika nyumba yako asubuhi ya leo. When we didn't know you. Wakati hatukukujua. When we were lost. Wakati tulikuwa tumepotea. When we were every person walking according to our own ways. Tulipokuwa kila mmoja akitembea kulingana na njia zetu. You came after us. Ulikuja kwa ajili yetu. You saved us. Ukatuokoa. You brought us to the kingdom. Ukatuleta kwa ufalme. We say thank you. Tunasema asante. We love you this morning. Tunakupenda asubuhi ya leo. We surrender to your wisdom. Tunajiachilia kwa hekima yako. Speak to us this morning in a special way. Nena nasi asubuhi ya leo kwa njia special. Teach us, O God. Tufundishe Mungu. Open our inner understanding. Fungua kuelewa kwetu kwa ndani. Enable us to learn. Utusaidie kuelewa. And to grasp what you want us to know. Na kupata kile ambacho tunataka. To serve your purposes. Ili tutumikie makusudi. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu. Can we say amen? Amen. Have your seat. God bless you. You are a wonderful person. And Jesus loves you. And he loves you so much. Now, before we go into much teaching, I want to do a, can we call it a repetition? It's like a repetition. It is like let me say a reminder ni kama ni ukumbusho of what we had for last Sunday. Wa kile ambacho tulikuwa nacho Jumapili. Not last Sunday, but for like 5 days. Tulikuwa nayo kama siku tano. Wednesday, Friday, Sunday. Jumatano, Ijumaa. And then Jumapili, Wednesday, Friday. Alafu Jumatano na 5 good days. Siku tano nzuri. So in 5 days, katika siku tano, God used one of us Mungu alimtumia mmoja wetu to speak to us in an amazing way. Unena nasi kwa njia ya ajabu. And the scripture was coming from the book of Luke chapter 16. Na andiko lilitoka kitabu cha Luka 16. About a dishonest steward. Kuhusiana na yule msimamizi ambaye alikuwa si mwaminifu. Now, this is Jesus
teaching, not any other person. You know, when Jesus speaks, it is normative, which means we put stamp, no discussion, but we say amen. Now, Jesus talks about a dishonest steward. So this guy was given stewardship by the master, but the guy was dishonest. He was a thief. He didn't do the job the way he was supposed to do. He was stealing from the master. And then the news went to the master that the guy you gave job is a thief. He's stealing from you. So now, he came to the steward and said, I want to take back the stewardship. You can't manage my property anymore because you are a thief. So I give you some 1 week or 1 month or 10 days. Put your book in order. So now, this dishonest steward, the Bible says, was shrewd. So what did he do? He called the debtors. How much do you owe my master? Owe 1,000. Write 500. How much do you owe my servant, my boss? 500 bags of maize. Write 250. How much do you owe my master? Owe 200 gallons of oil. Write 100. Why did he do so? The preacher said, even Jesus also said it. He said, I have two options. After this one, after I've been retrenched from work. Okay, one is to beg. And I'm not used to begging. I'm ashamed. How can I go and start begging? Okay, maybe I start digging the ground. Can I do that? I've never done it before. But if I try to do it, maybe I won't succeed. So, he came up with the third option, which was now to call these people, the debtors, and to cancel part of their debt. And then to just allow them pay half of whatever they were owing. And then Jesus says, the master congratulated the dishonest manager. Why? Because he acted prudently. And then Jesus went on to say that the sons of this world, which are the unbelievers, they are wiser than are the sons of the light. Which means that unbelievers are wiser than us. So it was just a fantastic week. Now, what is the lesson? The lesson number one is wisdom. Somo la kwanza ni hekima. Hallelujah. Amen. That's why it was called wisdom impact. Ndio maana iliitwa mguso wa hekima. The lesson is wisdom. Somo ni hekima. Now, is Jesus recommending theft? Je, Yesu anakubaliana na kuiba? That you can steal from your boss? Ya kwamba unaweza muibia bwana wako? Is he recommending? Je, anasema ni sawa? He's not recommending. Asemi sawa. So if he's not recommending, kwa hivyo kama hakubaliani na wizi, what's the wisdom? Hekima iko wapi? Why are you looking at me like that? Mbona mnaniangalia hivyo? Are you happy this morning? I thank God because I didn't write the Bible. Nashukuru Mungu kwa sababu sikuandika Biblia. And I'm not the one who gave the message. Na sio mimi ambaye nilipeana ule ujumbe. It is Pastor Jose. Ni mchungaji Jose. So let me ask you. Wacha sasa nikuulize. What is the wisdom? Hekima iko wapi hapa?
Because according to Jesus, kwa sababu kulingana na Yesu, this is wisdom. Hii ni hekima. That's why he went on to say, ndio maana aliendelea akasema, that the sons of this world, kwamba wana wa ulimwengu huu, who are the unbelievers, ambao ni wapagano, are wiser than are the sons and daughters of light. Kuliko wana wa kike na wa kiume wa mwangaza. So now, kwa hivyo, I'm asking you, nauliza, is Jesus recommending theft? Je, Yesu anakubaliana na wizi? So what's the wisdom? Na sasa hekima iko wapi? Point number 2. Dondo ya pili. Luke chapter 19. Luka 19. About Zakayo. Kuhusiana Zakayo. Zakayo climbed a tree. Zakayo alipanda juu ya mti. And then, alafu, that was wisdom. Hiyo ilikuwa hekima. If I go there, nikienda pale, I won't manage. Sitafaulu. I'm too short. Mimi ni mfupi sana. These people are tall. Hao watu ni warefu. How can I access Jesus? Itawezekanaje nimfikie Yesu? And also there is another element. Na pia kuna jambo lingine. Which I'm hiding. Ambayo naficha. This now let me call it the secret weapon. Wacha sasa hii niite ni ile silaha ya siri. Let me hide it. Wacha nifiche. So Zacchaeus went and climbed a tree. Kwa hivyo Zakayo akaenda akapanda mti. So Jesus came there. Yesu akaja pale. And saw him. Akamuona. Okay, you see the point here. You're going to see the first person, the steward, his understanding is that I can't beg. I've never digged the ground before. So I know what I'm going to do. He came up with an option that will enable him to survive. Kitu cha muhimu hapa ni kwamba yule msimamizi aliona kwamba hawezi omba omba na hajawahi lima. Kwa hivyo akakuja na njia ambayo itamsaidia aendelee na maisha. Zacchaeus also the same. Zakayo pia hivyo hivyo. I'm not tall. Mimi si mrefu. I'm short. Mimi ni mfupi. I can't fight with this man. Siwezi pigana na hao watu. He went and climbed the tree. Akaenda akapanda mti. So they always came up with a solution to their situation. Kwa hivyo kila wakati walikuja na suluhisho kwa ajili ya hali yao. The third person. Mtu wa tatu. Is Esther. Ni Esther. Now, when you look at Esther, ukimwangalia Esther, she didn't mention her nationality. Hakutaja uraia wake. She just, because she was told by Mordecai. Kwa sababu Mordecai alimwambia. So what is happening here? Ni nini kinafanyika hapa? It means Esther and Mordecai. Inamaanisha Esther na Mordecai. They are trying to hide something. Wanajaribu kuficha kitu. Which, if revealed, ambacho ikiwa kitafunuliwa, automatically disqualifies Esther from becoming queen. Mara moja itamaanisha Esther hawezi fuzu kuwa malkia. So now, kwa hivyo, they are trying to hide the truth. Wanaficha ukweli. Are you in this place? Je, mko mali hapa? So that is an option. Sasa hiyo ni njia. According to Mordecai, kulingana na Mordecai and Esther, na Esther, that we have to do this, ni lazima tufanye hiki, so that we can access the throne. Ili tuweze kufika kwa mamlaka. So they didn't mention the nationality. Kwa hivyo hawakutaja uraia. Until when the time came, paka wakati ulipofika, when Haman is planning to kill the Jews, wakati Haman alikuwa anajaribu kuwaua Wayahudi, and the king signed, na mfalme akaweka sahihi, the threat, he said yes, akasema ndio, the Jews must be killed. Wale Wayahudi lazima wauawe. Because he didn't know that his wife was also a Jew. Kwa sababu hakujua mkewe pia alikuwa Myahudi. So later, sasa baadaye, at that banquet, katika ile sherehe, it is when now Esther is going to bring out whatever was in her heart. Ndio wakati Esther akaenda katoa kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake. That my people are at stake here. Ya kwamba watu wangu kwa katika hatari hapa. There is a guy who want to exterminate me and my people. Kuna mtu ambaye anataka kuniua mimi na watu wangu. Who are your people? Watu wako ni akina nani? I am your people. Akasema mimi ndio watu wako. She said, hey, I'm a Jew. Akasema mimi ni Myahudi. So that is now when the king will learn, oh, so I married a Jew. Na huo ndo wakati ambapo mfalme akatambua kwamba nilioa Myahudi. Now, when you go read all these three books,
that were given to us by God, na sasa ukienda usome hivi vitabu vitatu ambavyo tulipatiwa, you are going to see there is something powerful. Utaona kuna kitu cha nguvu. Something outstanding. Kitu ambacho si cha kawaida. That God is bringing to church. Ambacho Mungu analeta kanisani. That's why it is called wisdom impact. Ndio maana inaitwa uguso wa hekima. Don't miss this teaching. Usikose haya mafunzo. Whenever they come, try your best to come. Wakati wote yanakuja hakikisha umefika. You can struggle for 10 years to make 1 million Kenya shillings. Unaweza pambana na kufanya kwa bidii miaka 10 ndio upate milioni moja ya Kenya. And God can give you wisdom. Na Mungu anaweza kupa hekima. To make that 1 million. Utengeneze hiyo milioni moja. In a few days. Kwa siku chache. Wisdom. Hekima. The Bible says in one day. Biblia inasema katika siku moja. A city can be born. Inchi mji unaweza zaliwa. With God. Na Mungu. So wisdom is just amazing and it's powerful. Kwa hivyo hekima ni ajabu na ni nguvu. Now, before I go to today's teaching, kabla sijaingia kwa mafunzo ya leo, I want to just bring a bit that to summary again to us. Nataka tu nilete sasa kwa ufupi taarifa about tu. The last week teachings. Mafunzo ya wiki iliyopita. Now, look at these three people. Angalia hawa watu watatu. The dishonest manager. Yule msimamizi ambaye hakuwa mwaminifu. What is the lesson here? Funzo ni nini hapa? Point number one. Jambo la kwanza. This guy. Huyu mtu. Didn't deserve. Hakustahili. The management. Ile kazi ya usimamizi. Why? Kwa nini? He was dishonest. Alikuwa si mwaminifu. He didn't deserve it. Hakustahili. Point number two. Jambo la pili. When he went to people. Alipoenda kwa watu. Is now sharing whatever was there to share. Anagawa kile ambacho kilikuwepo cha kugawa. Why? Kwa nini? Because it is not his. Kwa sababu si chake. That's why, okay, how much did you take? How much did we cancel? Jumana anasema ni kiasi gani tulifutilia. Okay, take 50. Mia moja, chukua and also give me 50. Alafu nipe hamsini. Why? Kwa nini? He knew it was not his money. Alijua siyo pesa zake. He was a crook. Alikuwa jambazi. A survivor. Number two. Jambo la pili. When you look at Zacchaeus, ukimwangalia Zakayo, he went and climbed the tree. Alienda kapanda mti. Why? Kwa nini? He's short. Yeye ni mfupi. That was his option. Hiyo ndio ilikuwa njia yake. His wisdom. Hekima yake. Do you know that all these people knew Zacchaeus? Unajua watu wote walimjua Zakayo? They knew him. Walimjua? As a crooked man. Kama mtu mkora. He was not loved. Hakupendwa. He charged people so much. Alilipisha watu zaidi. Put people in jail. Akawaeka gerezani. Confiscated people's farms. Akachukua mashamba yao. Confiscated people's cows. Akachukua ng'ombe wao. Gold and silver. Dhahabu na fedha. And the guy was very rich. Na alikuwa tajiri sana. A bad man. Mtu mbaya. Working for the Romans. Anawafanyia kazi Warumi. So there is no way. Kwa hivyo hakukuwa na njia. He could just have gone. Enter the crowd of believers. Akukuwa na njia ambayo angeenda ingie umati wa waumini. They could have told him, what are you doing here? Wangemwambia unafanya nini hapa? You deceive man. Wewe mtu muovu. So he went to climb a tree. Kwa hivyo akaenda akapanda mti. Whenever somebody is rejected. Wakati wote mtu anakataliwa. By the society. Na jamii. He will try to do things in a different way. Atajaribu kufanya vitu kwa njia tofauti. For survival. Ili aendelee na maisha. Amen. Amen. Same to Esther. Pia na Esther. So all these three people. Kwa hivyo hao watu wote watatu. Didn't deserve. Hawakustahili. Whatever they were given. Chochote kile walipewa. Esther didn't deserve to be queen. Esther hakustahili kuwa malkia. Because people who are to become queen. Kwa sababu wale ambao walipaswa kuwa malkia. Are the natives. Ni wale wenyeji. So she came shrewdly. Kwa hivyo akaja kwa ujanja na busara. Hiding. Akijificha. And then took over the queenship. Alafu akachukua usukani wa umalkia. Even though she didn't deserve it. Hata kama hakustahili. Zacchaeus came in. Zacchaeus akaja. Took over Jesus to his house. Akamchukua Yesu kumpeleka nyumbani kwake. Jesus ate food in his house. Yesu akala chakula nyumbani kwake. Even though he didn't deserve it. Ijapokuwa hakustahili. And then we have the dishonest manager. Alafu tuna yule msimamizi ambaye hakuwa mwadilifu. Who goes and opens his own shop. Ambaye alienda akafungua duka lake mwenyewe. Pastor Macharia. I was waiting for you to say that. Nilikuwa nangoja useme hiyo. This guy went. Ule mtu alienda. And started his own business. Akaanza biashara yake mwenyewe. Sasa hata fanyaje 1000 gallons wanagawa 500. Okay, 250 250. The guy is already in business. Tayari ule mtu ameshaanza biashara. Si ndio? Kitu
next tuliambiwa ni kwamba mkubwa akaenda Hilton to eat something. In Hilton akona the guy, the steward, anaingia pia Hilton. Maybe alikuwa na girlfriend. This man, you this man. Akasema wewe? You are working for me now. Ulikuwa unanifanyia kazi. Na I'm the boss. Akasema sasa mimi ni boss kwa. I'm an importer and exporter. Mimi na export. Bwana asifiwe. Amen. Now listen. Sikia sasa. We come to this book we just read. Tunakuja kwa hiki kitabu ambacho tumekisoma. Luke chapter 7. Luka 7. From verse number 36. Kuanzia mstari wa 36. Jesus talks about one of the Pharisees. Yesu anamzungumzia mmoja wa Farisayo. He invited Jesus in his house. Alimkaribisha Yesu nyumbani kwake. And Jesus came. Na Yesu akaja. So when they are around the table for supper. Sasa walipokuwa mezani kwa ajili ya chakula cha jioni. A woman came. Mwanamke akaja. This woman is a prostitute. Huyu mwanamke ni kahaba. She's a bad girl. Ni mtu mbaya. Feared in the society. Ambaye anaogopwa katika jamii. When married women saw her. Wakati wanawake waliolewa walimuona. They knew they were in trouble. Walijua wako katika shida. And then she came to that house. Kwa hivyo akaja katika nyumba hiyo. In the evening. Wakati wa jioni. If you read the scripture. Ukisoma maandiko. Like Zacchaeus climbed the tree. Kama Zacchaeus alipopanda juu ya mti. This woman, huyu mwanamke, stood behind Jesus. Alisimama nyuma ya Yesu. I like that. Napenda hiyo. Not in front of Jesus. Hakusimama mbele yake. Behind Jesus. Nyuma ya Yesu. Try to imagine Jesus is sitting down. Jaribu kufikiria Yesu ameketi chini. And then, alafu, behind Jesus. Nyuma yake. Okay, leta kiti moja hapa. Now, here you have the kiti. And then kiti. Jesus is sitting here. Yesu ameketi. And then the lady, the Bible says, came from behind. Alafu Biblia inasema yule mwanamke akaja kutoka nyuma. What does the Bible say there? Biblia inasemaje? Stand behind. I like that. Napenda hiyo. Stand. She stood behind him at his feet. So behind. Alisimama nyuma. Not in front. Sio mbele. Can you kneel down? You see now, the lady is behind. Yule dada yuko pale nyuma. Now. Sasa. Come like here a bit. Don't come in front, behind. So now, here is now the lady. Sasa yule mwanamke ndiye. And then the lady is weeping, crying. Yule mwanamke analia. Now, from behind. Akiwa nyuma. How did she wet the feet of Jesus? Iliwezekanaje akaweka machozi kwa miguu ya Yesu? Can you come up in front a bit? Did I write the Bible? Je, niliandika Biblia? Now, inama. Aha. You see now, she's like a bit behind. Ni kama ako nyuma kidogo. Not in front. Sio mbele. The fact that the Holy Spirit put the word behind ile kuweka neno nyuma kwa Roho Mtakatifu kuweka lile neno nyuma is to show that she doesn't deserve. Ni kuonyesha ya kwamba hakustahili. Jesus. Yesu. She's a sinful woman. Yeye ni mwanamke mpenda dhambi. She doesn't deserve him. Astahili Yesu. She cannot come in front. Hawezi kuja mbele. She cannot face God. Hawezi kutana na Mungu uso kwa macho. She's a sinner. Yeye ni mtenda dhambi. She cannot show him her face. Hawezi muonyesha uso wake. Because of her crimes. Kwa sababu ya hatia zake. So she's hiding behind. Kwa hivyo anajificha nyuma. And then crawling down. Alafu anainama mbele chini katika so crying at the feet of Jesus. Analia katika miguu ya Yesu. And then wetting his feet with her tears. Anaweka machozi kwa miguu yake. And Jesus is watching. Na Yesu anatizama. Here is the table. Meza ndio hii. So we can say she's even like under the table. Tunaweza sema hata ako chini ya meza. Are you in this place? Je, mko mahali hapa? Here is the table. Meza iko hapa. She's sitting here. Yesu ameketi hapa. And then she's there crying. Yeye ako pale analia. Wetting his feet. Akiweka machozi kwa miguu yake. Now when look this woman. Ukimwangalia mwanamke. Look at Zacchaeus. Angalia Zakayo. Who also climbed a tree. Ambaye pia alipanda juu ya mti. No, in his mind. Katika mawazo yake. He thought I don't deserve Jesus. Aliona kwamba mimi sistahili huyu Yesu. Let me see him from far. Wacha ni muone kutoka mbali. I can't see him from near. Siwezi kumkaribia. It's too much for me. Yeye ni zaidi yangu. It's too holy. Yeye ni mtakatifu sana. I'm a crook, I'm a thief. Mimi ni jambazi, I'm a criminal. Mimi ni mkora. The society no knows me. So I can't come near. Kwa hivyo siwezi kuja karibu. So now he climbed a tree. Sasa akapanda juu ya mti. He was even hiding. Alikuwa anajificha. In the branches. Alikuwa anajificha kwenye matawi. But lakini because Jesus is God. Kwa sababu Yesu ni Mungu. He can see in secret. Anaweza ona hata katika siri. Even when he's hiding. Hata wakati anajificha.
under these branches, chini ya ile matawi, trying to look who Jesus is. Anajaribu kuangalia huyu Yesu ni nani? Who is this man? Huyu ni nani? I've heard about him. Nimemsikia. Who is this man? Je, huyu ni nani? Can I see him even from far? Naweza muona hata kutoka mbali? And then Jesus comes. Alafu Yesu anakuja. He lifts up his eyes. Anainua macho yake juu. Other people are wondering. Watu wengine wanashangaa. Because they didn't know Zacchaeus is there. Kwa sababu hawakujua Zakayo alikuwepo pale juu. So when he lifts up his eyes, alipoinua macho yake juu, they're like, what is he looking for? Wakawa wanashangaa, anatafuta nini? Is he looking for a fruit? Je, anatafuta matunda? Is there any fruit? Je, kuna tunda lolote? And then they could see a man. Alafu wangeona mtu amejificha. He said, come down. Akasema shuka chini. Today I enter your house. Leo naingia nyumbani kwako. Esther. Esther. She fasted for 3 days. Akafunga kwa siku tatu. Pray for me. Niombeeni. I can't go before the king. Siwezi enda mbele ya mfalme. If I go there, I'll be killed. Nikienda pale nitauawa. There is a law. Kuna sheria. Pray. Ombeni. So that when I go before the king, ilikuwa nikienda mbele ya mfalme, I will find favor. Nitapata kibali. Because she didn't deserve it. Kwa sababu hakustahili. So they prayed for 3 days. Wao wakaomba kwa siku tatu. She went before the king. Akaenda mbele ya mfalme. And then found favor before the king. Akapata kibali mbele ya mfalme. Hallelujah. Amen. Now, sasa, when we talk about wisdom impact, tunapozungumzia mguso wa hekima, we are talking about something powerful. Tunazungumzia kitu cha nguvu. It's just amazing. Ni kitu cha ajabu. The things we have just learned in 5 days last mambo week. Ambayo tumejifunza tu kwa siku tano, they are more than people going to university and sit down for many years. Ni zaidi ya watu ambao wanaenda katika vyuo wanakaa kwa miezi mingi. And you pay school fees. Na wanalipa karo. Very expensive. Ikiwa bei ya juu sana. In millions. Kwa mamilioni. But now you come here. Lakini unakuja hapa. God give you. Mungu anakupa. What has been hidden since the creation of the world. Kile ambacho kimefichwa kuanzia kuumbwa kwa ulimwengu. Put it at your table for free. Anakiweka kwenye meza yako kwa bure. So people who didn't deserve it. Kwa hivyo watu ambao hawakustahili. They got it. Walikipata. Now this also woman. Sasa huyu mwanamke pia. She didn't deserve Jesus. Hakustahili Yesu. Because she was a sinner. Kwa sababu alikuwa mtenda dhambi. But now she's forgiven. Lakini sasa amesamehewa. And Simon. Na Simoni. Remained carrying his own loads. Akabaki akiwa amebeba mizigo yake. Yes. Because he didn't repent. Kwa sababu hakutubu. The woman repented. Mwanamke alitubu. Now, sasa, this is what I want to tell the church. Hiki ndio nataka kuambia kanisa. You see in church, unaona kanisani, we are proud. Tunajivunia. In church, tukiwa kanisani, we have lost the concept of the gospel. Tumepoteza hali hasa ya in church, injili, kanisani, we do not understand why Jesus came on earth. Atuelewi ni kwa nini Yesu alikuja and why he died at the cross. Na ni kwa nini alikufa msalabani. We fail to understand. Tunakosa kuelewa. The Holy Spirit took me in a journey. Roho Mtakatifu alinipeleka katika safari. And then he told me about wisdom impact. Alafu akaniambia kuhusu mguso wa hekima. So when he told me, aliponiambia, I stood here that Sunday. Nilisimama hapa hiyo Jumapili. I said we have teachings for wisdom impact. Nikasema tuna mafunzo ya uguso wa hekima. And Pastor Mashari will be teaching. Na mchungaji Mashari atakuwa akihubiri. That time, wakati huo, I had not spoken to him. Sikuwa nimeongea na yeye. Nothing. Hakuna chochote nilikuwa nimeongea. Just heard it from the pulpit. Alisikia tu nikiwa kwenye mbao. The way you also heard it. Kama vile ulivyosikia wewe. So now, sasa, when he stood to speak, aliposimama kunena, he spoke exactly. Aliongea kile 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 of the things that I've been planning, working on day and night to teach the church about missions. Alizungumzia mambo ambayo nilikuwa nimepanga na nikifanyia kazi usiku na mchana nije nifundishe kanisa. I had already started teaching about missions, remember? Tayari nilikuwa nimeanza kuhubiri kuhusu huduma ya kwenda kuhubiri. So whatever he spoke. Kwa hivyo chochote alizungumzia on wisdom impact. Katika mguso wa hekima. Is about missions. Inahusiana na missions. Mission number 1. Hiyo huduma ya kwanza. You have this sinner. Who is a thief? Ambaye ni mwizi. The master knows this man is a criminal. Bwana anajua huyu mtu ni jambazi. How do you do? You know this man is a thief. Wewe unajua mtu ni mwizi. And then you give him the second chance. Alafu nampatia nafasi ya pili. Now do the books. Sasa anatumia vitabu. Do the books. Fanya vitabu, tengeneza. Put your books in order. Tengeneza vitabu viwe sawa. I want to take away my management. Nataka nichukue usimamizi wangu. How can you do that? Unawezaje fanya hivyo? Are you in this place? Je, uko mahali hapa? Simama kwa miguu yako. Now listen. Sikia sasa. Listen. Sikia. When you look at all these teachings, ukiangalia haya mafunzo yote, even the one I've given today, hata funzo ambalo nimepeana leo, you have a company.
Wewe una kampuni. Let us be realistic. Tuseme ukweli. You have a company. Una kampuni. You have a steward. Uko na mfanyikazi. Or a manager. Ama msimamizi. You know this steward is a thief. Unajua huyu msimamizi ni mwizi. How can you come? Itawezekanaje unje? And tell the steward. Alafu umwambie. I want to take away your management. Nataka nichukue ile kazi yako ya usimamizi. I want to chase you away. Nataka nikufukuze. And then I give you 1 month. Alafu nakupa mwezi moja. Put your books in order. Utengeneze vitabu. Is it feasible? Je, inawezekana? Can that happen? Iyo inawezekana? Now sit down. Keti. Because you are powerful. Kwa sababu ni wa nguvu. I just wanted you to get the point. Ilikuwa nataka upate. Now I hope you got the point. Na najua umepata sasa. I repeat the question again. Ninarudilia lile swali. You have your own company. Una kampuni yako mwenyewe. You hire somebody. Unampatia mtu kazi. You place the management in his hands. Unampatia kazi ya usimamizi. Now listen. Sikia sasa. This your manager. Huyu msimamizi wako. Start stealing from you. Anaanza kukuibia. And then you learn. You come to know. Alafu that the guy is a thief. Unagundua huyu mtu ni mwizi. What are you going to do? Utafanya nini? I think that same day. Nadhani hiyo siku hiyo hiyo. You will go and put a padlock at the gate. Utaenda weke kufuli kwenye lango kuu. Forget even about door. Gate. Acha hata mlango kwenye lango. That if that criminal comes here. Ya kwamba huyu jambazi akija hapa. Don't allow him to enter. Msikubali the premises. Ingie. I want to do accountability. Nataka nikafanya ni hesabu. I want to account and see how much he has stolen. Nataka nifanye hesabu nijue ameiba kiwango gani. Kweli ama hapana? Kweli. Can you do that? Unaweza fanya you hivyo. Give a criminal upatie jambazi one more month. Mwezi mmoja zaidi. To do the books. Atengeneze vitabu. Or to write in it. Can you do that? Unaweza fanya it's hivyo. Impossible. Haiwezekani. Because you know he's going to steal even more. Sababu unajua ataiba zaidi. Kweli ama hapana? Kweli. But lakini why was he given the chance? Mbona alipatiwa nafasi? There is a lesson here. Kuna somo hapa. The master being spoken here. Yule bwana anayezungumziwa hapa. Is none else than himself Jesus. Sio mwingine yeyote bali Yesu Kristo. He is the master. Yeye ndiye bwana. Bwana asifiwe. Amen. So we are stewards. Na sisi ni wale wasimamizi. In different capacities. Katika vitengo tofauti tofauti. He has hired us. Ametupea kazi. For example, Parmenas. Kwa mfano Parmenas. You are a pastor. Wewe ni mchungaji. You are a steward. Wewe ni msimamizi. Ama namna gani? Yes. So with your stewardship. Na katika usimamizi wako. So you have to make sure that you are faithful in your stewardship. Lazima uhakikishe katika usimamizi wako wewe ni mwadilifu na mwaminifu. Let's say for example. Wacha tuseme kwa mfano. Where's Kongolo? Kongolo is playing keyboard. Kongolo anacheza keyboard. So in your playing keyboard. Katika kucheza keyboard. Be faithful in playing keyboard. Uwe mwaminifu katika kucheza so kinanda. That is God has entrusted you with whatever you have. Mungu amekukuruhusu uwe na chochote uko nacho. And also entrusted me with whatever I have. Na pia mimi ameniaminia na kile ninacho. Do you understand? Je, unaelewa? And then, alafu, despite the trust of God in us, ijapokuwa Mungu tayari ameshatuaminia, we are still not faithful in that trust. Atuko waaminifu katika ile imani ambayo ameweka. We don't live by that trust. Atuishi kulingana na ile imani ambayo ameweka. We bring God down. Tunamshusha Mungu. We fail him. We fail God. Tunafanya Mungu anashindwa. Because we don't do as he expects us to do. Kwa sababu hatufanyi kama anavyotarajia tufanye. Hallelujah. Amen. So when he comes kwa to us, atakapokuja kwetu, he wants us to survive. Anataka tuendelee na maisha. That's why. Ndio maana if you continue with the reading, ukiendelea na ile somo, Jesus continues and says, Yesu anaendelea na anasema, if you are not honest, kama wewe sio mwadilifu, with dishonest money, na pesa ambayo sio ya uadilifu, which is not even yours, ambayo si yako, and you are not honest, na wewe si mwaminifu, and you are a thief, na wewe ni mwizi, and money is not yours, na hela tayari si zako, who will give you your own money? Ni nani huyo atakayekupatia pesa zako mwenyewe? Because the one you have been given is not yours. Kwa sababu kile umepewa si chako. And in that which is not even yours. Na katika kile ambacho si chako. You are dishonest. Wewe si mwadilifu. You are not faithful. Wewe si mwaminifu. With what belongs to another person. Hauko mwaminifu na cha mtu mwingine. Who will give you your own money? Ni nani yule atakayekupatia pesa zako? Bwana asifiwe. Amen. Listen, people of God. Sikizeni watu wa Mungu. You see, the church. Unaona kanisa. We have distorted the concept that God brought Jesus to save the world. Tumeharibu ile hali ambayo Mungu alimleta Yesu aokoe ulimwengu. We have distorted it. Tumeiharibu.
Because we don't understand it. Kwa sababu hatuielewi. That's why when you see the scripture, ndio maana ukiona maandiko, even when this woman is touching Jesus, hata wakati ambapo yule mwanamke anamgusa Yesu, the Pharisee said, Farisayo akasema, if this man was a prophet, ingekuwa kweli huyu mtu ni nabii, he would have understood. Angeelewa. He would have known. Angejua. That this woman is wicked. Ya kwamba mwanamke ni mwovu. If this man was a prophet. Ikiwa kweli huyu mtu ni nabii. If this man was a prophet. Ikiwa kweli ni nabii. If this man was a prophet. Ikiwa kweli huyu mtu ni nabii. He would have understood. Angeelewa. He would have known. Angejua. If this man was a prophet. Ikiwa kweli angekuwa nabii. Which means, ambayo inamaanisha, Jesus must chase away the woman. Yesu lazima angemfukuza yule mwanamke. Because she is a sinner. Kwa sababu ni mtenda dhambi. And then eat at the table with Simon. Alafu akule mezani akiwa na Simoni. Because he's a Pharisee. Kwa sababu yeye ni Mfarisayo. He was a holy person. Alikuwa mtu mtakatifu. Listen, church. Kia kanisa. Jesus, Yesu, didn't come on earth. Hakukuja ulimwenguni to save people who are righteous. Kuokoa watu walio waadilifu. Jesus came on earth. Yesu alikuja ulimwenguni to seek for the unrighteous. Atafute wasio wakamilifu. To seek for the sinners. Atafute wenye dhambi. People who have been condemned by the world. Watu ambao wamehukumiwa na ulimwengu. People who have no happiness in life. Watu ambao hawana furaha katika maisha. People who do not know even what to do. Watu hawajui ambacho watafanya. They feel they are condemned. Wanahisi wamehukumiwa. They feel they are down. Wanahisi wako chini. Those are the people Jesus came to save. Hao ndio watu Yesu alikuja kuokoa. Now this Pharisees. Sasa hawa Farisayo. He said, okay, you know what? Akasema, unajua, if Jesus was a prophet. Kama kweli Yesu angekuwa nabii. He would have understood. Angeelewa. Know that this woman is a sinner. Ajua huyu mwanamke ni mtenda dhambi. But Jesus came for the sinner. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya mtenda dhambi. He didn't come for the righteous. Hakukuja kwa walio kamilifu. Religion ile dini has distorted imeharibu the plan of God, mpango wa Mungu, for salvation, kwa ajili ya ukombozi, for the gospel, kwa ajili ya injili. The Bible says, Biblia inasema, when Adam and Eve sinned, wakati Adam na Hawa walitenda dhambi, they heard God in the garden, walisikia Mungu katika shamba, in the evening, wakati wa jioni, they ran away, wakatoroka. They took some leaves. Wakachukua matawi. And put as clothes. Wakavaa kama nguo. Hiding. Wakijificha. Do you know why? Unajua kwa nini? Because kwa sababu they could not face him. Hawangeweza kukutana na yeye. That's why they went into hiding. Ndio maana walienda kujificha. People who sin, watu waliotenda dhambi. They sin in darkness. Walitenda dhambi katika giza. The thieves, they steal in the night when it is dark. Wezi wanaiba usiku wakati kuna giza. Those who steal during the day. Wanaiba mchana. They make sure that they are not caught up, they are not seen. Wanahakikisha hawaonekani, hawezi patikana. And then they steal. Alafu wanaiba. Do you know why? Unajua kwa nini? Because they are conscious. Kwa sababu dhamira yao. Their conscience is telling them. Inawaambia that you are, what you are doing is wrong. Ya kwamba kile unafanya sio sawa. Let me repeat again. Wacha nirudie tena. Somebody will not steal in the open. Mtu hawezi kuiba wazi wazi. Somebody will always try to hide somewhere when stealing. Kila wakati mtu anajaribu kujificha mahali wakati anaiba. When somebody is going out with the woman of another person. Wakati mtu anaenda na mwanamke wa wenyewe. He knows this woman is not mine. Anajua huyu mwanamke si wangu. She's the woman of another man. Yeye ni mke wa mwanamume mwingine. And then this guy will be hiding. Na huyu mtu sasa atakuwa anajificha. Kweli ama hapana? Kweli. Mwema mnajifanya mmetoka mbinguni ama mnaelewa hii mambo niko naongea. Why is the guy hiding? Mbona yule mtu anajificha? Even if the person is not born again. Hata kama yule mtu bado hajamwamini Yesu. He is hiding. Anajificha. Why is he hiding? Mbona anajificha? Huh? Guilt. Hukumu. You have said it. Meisema. He is hiding. Anajificha. He knows. Anajua. What I'm doing. Kile nafanya. Is wrong. Ni makosa. I'm not correct. Na sifanyi kizuri. I'm not supposed to do what I'm doing. Sipaswi kufanya kile ambacho nakifanya. But yet because of the sins. Lakini kwa sababu ya zile dhambi. That are in his members, in his body. Ambayo iko katika mwili wake. This person will find himself doing that. Uli mtu atajipata akifanya hivyo. Which he knows is bad. Anafanya kile ambacho anajua ni makosa. God says to Adam. Mungu anamwambia Adam. Where are you? Uko wapi? Oh, I'm hiding. Ah, nimejificha. I'm here. Niko hapa. Why are you hiding? Mbona unajificha? Oh, I'm naked. Niko uchi. Who told you you are naked? Nani alikwambia uko uchi? Since I've known you, you have been naked. Kuanzia nilipokujua ulikuwa uchi. I created you naked. Nilikuumba ukiwa uchi. Hallelujah. Amen. And then, alafu, God went to Adam. Mungu akaenda kwa Adam.
He knew. Alijua. Adam had sinned. Adamu ametenda dhambi. He had fallen short. Alikuwa amepungukiwa na. He has done what is wrong. Alikuwa ametenda makosa. You went to Adam. Akaenda kwa Adamu. Who told you you are naked? Nani alikuambia uko uchi? Why are you hiding? Come out. Toka inje. They came out. Akatoka inje. Stood before God. Akasema mbele ya Mungu. So you see, what you have done is wrong. Akasema kile umefanya ni makosa. What you have done. Kile umefanya. Will bring so bad things to you. Kitakuletea madhara mengi. God killed an animal. Mungu akaua mnyama. Took the skin of the animal. Achukua ngozi ya mnyama. Put on Adam. Kamvalisha Adam. And his wife. Na mke wake. That's the God we are serving. Huyo ndio Mungu ambaye tunamtumikia. That's the God we are serving. Huyo ndio Mungu tunamtumikia. But now, lakini when you come to church, tunapokuja kanisani, and you continue with the way the church is growing, alafu tunaendelea na kanisa linavyoendelea kukua. When Jesus came, wakati Yesu alikuja, look at his battle with religion. Angalia vita vyake na dini. They catch a woman. Walimshika mwanamke. They bring her to Jesus. Kamleta kwa Yesu. This woman is a sinner. Huyu mwanamke ni mtenda dhambi. We have just gotten her, arrested her. Tumemshika. She was with a man in bed. Alikuwa na mwanamume kwenye kitanda. The law says. Sheria inasema. She must be stoned and killed. Lazima apigwe mawe au auawe. So we have just come to hear your own side of story or your own side of the law, your own side of teaching. Your own side of decision, what do you say about this kind of thing? Unasemaje sheria kulingana na wewe inasemaje kuhusiana na mtu kama huyu? Because according to the law, she must be stoned. Kwa sababu kulingana na sheria lazima apigwe mawe. Jesus didn't answer. Yesu hakujibu. He just said one thing. Alisema tu neno moja. Whoever has no sin, yeyote ambaye hana dhambi, take the stone. Chukua jiwe. Hit the woman. Piga mwanamke. And then went down. Alafu akaenda chini. Started writing. Akaanza kuandika. Whatever he was writing. Kile alikuwa anaandika. It's not revealed. Haijafunuliwa. But lakini people maybe try to think. Labda watu wanajaribu kufikiria. He was maybe writing different things. Alikuwa anaandika vitu tofauti. Maybe writing. Labda alikuwa anaandika. Whoever has never stolen. Whoever has never committed. Yule ambaye hajaiba. Sin. Ambaye hajatenda dhambi. Gossip. Whatever. Chochote. Be the first kuwa wa kwanza to kill the woman. Kumua mwanamke. So after that, baada ya hiyo, everybody seeing or looking at what Jesus was writing, kila mtu akitazama ambacho Yesu alikuwa anaandika, discovering that they were all sinners, na kutambua kwamba wote ni watenda dhambi, they were condemned in one way or another, walihukumika kwa njia moja au nyingine, started running away, wakaanza kutoroka one by one, moja baada ya mwingine. And after all had gone, na baada ya wote kwenda, Jesus looked at the woman. Yesu akamwangalia yule mwanamke. He said, who are the people who are condemning? Akasema wapi wale watu ambao walikuwa wanakuhukumu? Oh, they have all left. Ah, wote wameenda. And then he said, go. Alafu akasema enda. And sin no more. Na usitende dhambi tena. Hallelujah. Amen. So Jesus came. Kwa hivyo Yesu alikuja to seek kutafuta that which was lost. Kile kilichopotea. The gospel of Jesus. Injili ya Yesu. Was not to condemn people who are already condemned. Haikukua kwa hukumu watu ambao tayari walikuwa wamehukumiwa. A sinner is already condemned. Mwenye dhambi tayari amehukumiwa. I just told you a sinner is hiding to commit sin. Niliwaambia mtenda dhambi anajificha na atende dhambi. Because his conscience is condemned. Kwa sababu dhamira yake tayari imeshahukumiwa. His conscience is telling him. Dhamira yake inamwambia, you are a sinner. Wewe ni mtenda dhambi. You have fallen. Umeanguka. You don't deserve it. Hauistahili. That's why. Kwa maana he is hiding. Anajificha. Now when this person comes to church. Sasa huyu mtu akija kanisani. What does this person want? Huyu mtu anataka nini? Or when this person is out there. Ama wakati yuko kule nje. In his house. Katika nyumba yake. What does the person want? Anahitaji nini? The person needs somebody. Huyu anahitaji mtu. Who will go with the word of encouragement. Ambaye atana na neno la kumtia moyo. People have been beaten. Watu wamepigwa. By sins out there. Na dhambi kule nje. By their neighbors. Na majirani wao. By their colleagues. Na wafanyikazi wenzao. By the people they grew up with. Na watu ambao walikuwa pamoja. People have suffered. Watu wameumia. With poverty. Na umasikini. Demons. Mapepo. Some don't sleep in the night. Wengine hawalali usiku. I remember a lady calling me. Nakumbuka mwanamke fulani alinipigia. And she said, "Pastor, I don't sleep in the night." Kaniambia mchungaji silali usiku. Whenever I go to bed to sleep. Kila wakati nikienda kitandani kulala. I see my grandparents. Ninaona babu zangu. And my parents who died long time ago. Na wazazi wangu waliokufa zamani. They come to my dreams. Wanakuja katika ndoto zangu. They ask me to go with them. Wananiambia niende na wao. So I've been suffering since. Kwa hivyo nimekuwa nikiteseka kuanzia wakati. I don't dream people are alive.
always dream the dead. Kila wakati naota watu waliokufa. Bwana asifiwe. Amen. So such a person, mtu kama yule, she needs salvation. Anahitaji wokovu. She needs Jesus. Anahitaji Yesu. She needs the word of encouragement. Anahitaji neno la kutiwa moyo. She needs somebody to tell her. Anahitaji mtu amwambie. You can make it. Unaweza faulu. You can succeed. Unaweza faulu. You can come out of that situation. Unaweza toka nje ya hali hiyo. No, somebody will come and say, okay, now you die here. Sio mtu ambaye atakuja amwambie utakufa hapa. Look, when Saul got converted, Paulo alipo okoka. When he came to salvation, alipo kuja kwa wokovu, he went to Damascus. Alienda Damascus. This man is blind. Huyu ni mtu kipofu. And then God spoke to Ananias. Alafu Mungu akaongea na Ananias. Go and pray for him. Enda umuombe. Oh God, how can I go? Ah, Mungu tedaje. That man is wicked. Huyu mtu ni mwovu. That man is evil. Yeye ni mwovu. Sasa Mungu alikutana naye, hakujua yeye is evil. Hakujua wewe unajua kuliko Mungu. God says, I sent you. Go. Mungu anasema nimekutuma, enda. Go pray for him. Enda umuombe. Oh, he's evil. Yeah, ni mwovu. He's a criminal. Ni jambazi. He's not a good person. Yes, mtu mzuri. I'm sending you. Mimi nakutuma. People are my people. Go. Watu ni watu wangu, enda. And then, alafu, when he's now born again, wakati sasa ameshaokoka, they want to kill him by the Jews. Wanataka kumuua na Wayahudi. He ran away to Jerusalem. Alitorokea Jerusalem. Listen. Sikia. The Bible says. Biblia inasema. He tried to join the other disciples. Alijaribu kujiunga na wale wafuasi wengine. They were pushing him away. Ambao walikuwa wanamfukuza. You are a sinner. Wanamtenga. Wewe ni mtenda dhambi. You are a bad man. Wewe ni mtu mbaya. We know you. Tunakujua. Were you not there? Je, hukuepo? Didn't you give command? Haukupatiana amri? In the killing of Stephen. Katika kuuawa kwa Stefano. Now you have come here. Sasa umekuja. We don't need you. Hatukuhitaji. You have blood in your hands. Wewe uko na damu kwa mikono yako. Blood on your head. Uko na damu kichwani kwako. Listen. Sikia. If not by the grace of God, isipokuwa tu kwa neema ya Mungu, nobody will see heaven. Hakuna mtu. Not even the Pope. Hata yule Pope. They said to Paul, wakamwambia Paulo, wewe ondoka. You have blood. Una damu. In your hands. Katika mikono yako. The blood of Stephen. Damu ya Stefano. On your head. Iko katika kichwa chako. Go away. Ondoka. People who have sins. Watu ambao wana damu. People who have blood. Watu ambao wana damu. They need more God. Wanahitaji Mungu zaidi. Than you need him. Kuliko wewe unavyohitaji Mungu. The people. Watu. We push away. Ambao tunawafutilia mbali. We call sinners. Kwa sababu wa dhambi. They need God more. Wanahitaji Mungu than zaidi. Than you do. Kuliko unavyomhitaji wewe. Jesus says. Yesu anasema. To Simon. Anamwambia Simon. Listen. Sikia. There was a city. And in that city there was somebody, a lender, who was lending money. And then this person, alafu huyu mtu, gave two people money. Akapatia watu wawili hela. One borrowed 5,000. Moja aliomba 5,000. 5,000, let's say 5,000 Kenyan shillings. Tuseme kama 5,000 za Kenya. And the other one borrowed 50,000. Mwingine akaomba 50,000. And because these people could not pay, na kwa sababu hao watu hawangeweza kulipa, he said, okay, I forgive your sins. Ule mtu akasema nimewasamehea. I forgive your debt. Nimesamehea. Don't pay anymore. Msilipe tena. I release you. Nimewaachilia. I cancel your debt. Nimefutilia mbali hizo deni. And then Jesus says to Simon. Alafu Yesu akamuuliza Simoni. Whom among these two people? Ni nani kati ya hao watu wawili? Will be happy. Atafurahi. That his debt has been canceled. Ya kwamba deni lake limefutuliwa mbali. The one of 50,000? Yule wa 50,000? Or the one of 500,000? Ama yule wa 1,500? Simon said. Simoni akasema. The one of 500,000. Yule wa 1,500. Hallelujah. Amen. So Jesus said. Kwa hivyo Yesu akasema. You have answered well. Umejibu vizuri. Because. Kwa sababu. People who have been forgiven much, wale waliosamehewa kwa mambo mengi, they also love much, watapenda pia sana. But people have been forgiven nothing, lakini wale ambao hawajasamehewa chochote, they have nothing to love God for, hawana chochote cha kuwafanya wampende Mungu. Hallelujah. Amen. Why should they love him more? Mbona wampende zaidi? Because they see themselves as holy. Kwa sababu tayari wanajiona wakiwa watakatifu. But this woman says, hey, I've committed atrocities. Lakini mwanamke anasema nimefanya uovu mwingi. I don't deserve this Jesus. Sistahili huyu Yesu. So she came crawling down. Akaja akitembea crying, akilia. Weeping. Akilia. Shedding tears. Akitoa machozi. Wetting the feet of Jesus. Akilowanisha miguu yake. I don't deserve it. Sitahili. Son of God, have mercy on me. Mwana wa Mungu nihurumie. And what someone could say is na that kile Simoni angesema, if this man was a prophet, would have understood that this angelewa woman is a sinner. Huyu mwanamke ni mtendaji. When we talk about missions, tunapozungumzia we talk about the love of God to humanity. Tunazungumzia
Upendo wa Mungu kwa ulimwengu. The love of God to humanity. Upendo wa Mungu kwa wanadamu. The love of God to humanity. Upendo wa Mungu kwa wanadamu. Give me a scripture in Isaiah chapter 42 verse 3. Nipatie andiko katika Isaiah. Isaiah 43. Yes. Look at that. A bruised. Reed. Do you know a reed? Gisela. Manajua Gisela? The reed. They grew up near the river. Inamea karibu na mto. So he said that bruised reed, he will not break. So it means the reed is already bruised. Inamaanisha tayari ule unyasi umesha umia. Nyasi, Mungu akubariki na nyasi. Okay. Bwana asifiwe. Amen. Tayari nyasi ilishafanya nini? Imeumia. Imeumia upande moja. So inabaki kuna jishikilia. The Bible says that reed, Jesus, the good servant of God, will Yesu not come and break it. Haezi kuja alafu aivunje. Bwana wewe umeumia. Umeililia kabisa, kufililia kabisa. He is not going to break. Haezi vunja. Because the reed is already bruised. Kwa sababu tayari ule unyasi the reed is suffering. Unaumia. The reed is in trouble. Iko katika shida. The reed is not comfortable. Unyasi hauna amani. The reed is in pain. Uko katika uchungu. So when he comes, anapokuja, he doesn't augment pain. Haezi ongeza uchungu. On top of the pain that's already there. Haezi ongeza uchungu juu ya uchungu. He will come and remove pain. Atakuja na atoe ule uchungu. That's the Lord Jesus. Huyo ndio Bwana Yesu. Look at this. Angalia. And a faintling, burning wick, a candle that is, you know, iko na waka msumaa unaofifia ama koroboi, unajua koroboi kale ka koroboi hakana mafuta, isn't it? Yes. Mafuta iko kidogo, sasa kanaanza kutoa tu moshi na kamoto kadogo, kuna teseka ni kama kanataka kuzima, ni kama kanataka ku survive. The Bible says he will not quench, hata fika zimika kabisa, zimika kwa sababu waangaze na una moto, zimika basi. Hiyo njo watu ya dunia. That is what. Bantu ya dunia ni bantu babaya sana, Bwana James ni kuambi. Bantu ya dunia bana huruma. Bantu ya dunia bana furai. Wakikuona unateseka, wakikuona unalia, wakikuona unanguka, wakikuona kwa mateso, wanasema tulijua tu kwamba huyu siku moja ataanguka. Kweli ama hapana? Kweli. Huyu tu nilikuwa namwangalia tu mimi, huyu ni jambazi ama namna gani? When you are in trouble, ukiwa katika shida, they will come, watakuja, and add more trouble. Na waongeze shida zaidi. When you are burning, ukiwa unachomeka, they add more fuel. Wataongeza mafuta kwa ule moto. You can burn completely. Ili uchomeke so kabisa. When you burn completely, ukiungua kabisa, they say hallelujah. Wanasema hallelujah. That is not mission. Hiyo sio. That's not why Jesus came on. Hiyo sio sababu ya Yesu kuja ulimwenguni. When Jesus said to Zacchaeus, Yesu alipomwambia Zakayo, today I'm going to enter in your house. Leo nitaingia nyumbani kwako. Hey! This man is not a prophet. Ah, huyu mtu si nabii. We thought he was a prophet. Tulidhani yeye ni nabii. We thought he was a prophet. Tulidhani yeye ni nabii. How can he enter? Itawezekanaje aingie? In the house of a criminal. Katika nyumba ya jambazi. This man is Zacchaeus. Huyu mtu Zakayo. Hey! Hey! That is human beings. Hao ni wanadamu. That's human beings. Hao ni wanadamu. But Jesus said today, lakini Yesu alisema leo, I will eat in your house. Ninakula nyumbani kwako. What is he eating? Anakula nini? Stolen money? Pesa zilizoibiwa? Bwana asifiwe. Amen. When we talk about missions, tunapozungumzia injili, we are taking the love of God, tunapeleka upendo wa Mungu, at people's doorstep, katika milango ya watu. We take the love of God to people. Tunapeleka upendo wa Mungu kwa watu. When we talk about the missions, tukizungumzia injili, we are not talking about, you know, for example, listen. Sikia. Listen. Sikia. When you read this one, ukisoma hii, start from verse 1. Anzia mstari wa kwanza. Give 42 verse 1. Look at what the Bible says. Sikia vile Biblia inasema. Look at this. Behold my servant. Who is this servant? Huyu mtumishi ni nani? Sema Jesus. Sema Yesu. Oh. This is Isaiah giving prophecy. He's talking about Jesus, the Messiah, the coming Messiah. Anazungumzia Yesu, now, Masihi anayekuja. The servant they speak here is Jesus. Ni Yesu anazungumzia. Whom I uphold, my chosen, in whom my soul delights. I have put my spirit upon him. That's why when he came, he said, the spirit of the Lord is upon
Luke chapter 4, verse 18, isn't it? Now, he will bring forth justice to the nations. Verse number 2. He will not cry aloud or lift up his voice or make it heard in the street. Number 3. A bruised reed he will not break. That's our God. That's our God. That's our God. A bruised reed, which is already in pain, which is already suffering. Look at Zacchaeus. He's already in pain. He knew he was a sinner. He knew he was a bad man. That's why he didn't go in the crowd. He could not face people. He couldn't even face Jesus. He ran away. Let me see him even by far, because I cannot face him. I don't deserve to see his face. He climbed that tree and then he's hiding there. So Jesus comes. He said, "Come down." Can you imagine, this is a person who is seeing Jesus from far, secluded from the society. He's rejected. Nobody wants him. So he's now looking at Jesus from far. Today I will enter your house. Jesus, yes, don't do such a mistake. Don't enter the house of this man. We know him. He's a thief. Don't enter his house. Jesus said, yes, wakasema, even him too, ata yeye pia, he is the son of Abraham. Ni mwana wa Ibrahimu. He entered there. Aka ingia pale. And ate there. Akala pale. Take the gospel to the world. Peleka injili ulimwenguni. Tell people how much God loves them. Ambia watu ni namna gani Mungu. Tell people how much Jesus loves them. Waambie kiwango kikuu kiasi gani Mungu anawapenda. Tell them how Jesus died for their sins. Waambie jinsi alivyokufia dhambi zao. That is what people want to hear. Hicho ndicho watu wanataka kusikia. Not condemnation. Sio hukumu. They are already condemned. Tayari wamehukumiwa. Mtu anaiba amejificha. Tayari amehukumiwa. Unampelekea hukumu nyingine ya nini? Tayari amehukumiwa. Listen. Sikia. There is always something of God in every human being. Kila wakati lazima kuna kitu cha Mungu ndani ya kila mwanadamu. It is there. Kiko. That's why people have conscience. Ndio maana watu wana dhamira. No matter what they do. Haijalishi wanafanya nini. They know they have committed evil. Wanajua wamefanya ovu. And some, na wengine, will go into evil. Wataingia katika uovu. Up to the point where by, mpaka wafike kiwango, they are, you know, they've been swallowed by evil. Wamemezwa na uovu. They don't know how to come out. Hawajui namna ya kutoka nje. So you as a child of God, sasa wewe kama mtoto wa Mungu, you can show them how to come out. Unaweza waonyesha namna ya kutoka nje. Amen. Show them how to come out. Waonyeshe njia ya kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You are going to see that. Utaona. Often we do push people away from God. Mara mingi tunawafukuza watu kutoka kwa Mungu. Why? Kwa nini? Because we just, you know, oh, this one is a Samaritan. Sasa nasema huyu ni Samaria. Look at this Samaritan. Angalia huyu Samaria. This is a woman. Huyu ni mwanamke. She comes to fetch water. Anakuja kuchota maji. At lunch time. Wakati wa adhuhuri. When people are eating. Wakati lunch. Watu wanakula chakula cha mchana. Some are in their farms. Wengine wako mashambani. Nobody is in the city. Hakuna mbaya kwa mji. Na shughuli kari. How do you call it? A pot. She carry now the pot. Nabeba mtungi. Lunch time. Wakati wa mchana. Nobody is at the well. Hakuna mtu kisimani. And then she's coming. Anakuja. She looks right. Anaangalia kushoto, kulia. Nobody sees her. Hakuna anayemuona. Why? Kwa nini? Because if people see her, kwa sababu ikiwa watu watamuona, they start talking. Wataanza kuongea. Look at this woman. Angalia mwanamke. She's a sinner. Look at this woman. Look at this woman. I saw her. Nilimuona. In a bar. Akiwa look at this woman. Nilimuona. So because to avoid all those noise. Ili ku, insult. Kujizuia na hizi shida zote na kelele zote na matusi. She will go at the well. Anaenda kisimani. When there is nobody. Wakati hakuna mtu pale. And then she met Jesus. Alafu anakutana na Yesu. Look. Angalia. Jesus is speaking to this woman. Yesu anaongea na huyu mwanamke. When the disciples came, wakati wanafunzi walikuja, and saw Jesus, wakamwona Yesu, talking to the woman, akiongea na yule mwanamke, what did they say? Walisema nini? What is he talking to this woman? Sasa ni nini anaongea na yeye huyu mwanamke? She's a Samaritan. Yeye ni Msamaria. What is he talking to her? Anaongea na yeye nini? So
people, they always discriminate. Watu kila wakati wanabagua. This one is a Samaritan. Huyu ni Msamaria. This one doesn't deserve it. Huyu hastahili. Listen. Sikia. People may tell you. Watu wanaweza kuambia. To sin is to go to the bar. Kutenda dhambi ni kuenda kwenye bar. There are people who don't go to bar. Kuna watu ambao hawaendi kwenye bar. But they sin seriously. Lakini wanatenda dhambi wakimaanisha. Do you know that? Unajua hiyo? In hiding. Wakiwa wamejificha. They sin. Wanatenda dhambi. Some of these people just go to the bar. They are seen by everybody. They enter the bar. Wengine wanaonekana na kila mtu akiingia kwenye bar. Take their beer and go home. Wanakuchukua pombe yao alafu wanaenda nyumbani. But you have Pharisees. Lakini kuna Wafarisayo. They don't go to the bar. Hawaendi kwenye bar. But they sin seriously. Lakini wanatenda dhambi wakimaanisha. Ama namna gani? Sin is not only going to the bar. Dhambi si kuenda tu kwenye bar. There are people who kill. Kuna ambao wanaua. With their tongue. Na ndimi zao. Ulimi yake kama hajaongea, ulimi ni kama iko tu inafanya. There is a day. Kuna siku. There is a day God took me to visit. Kuna siku Mungu alinipeleka nikatembelee. What people do in hell. Kile watu wanafanya kule kuzimu. And then I visited hell. Alafu nikaingia. And then I saw people. Nikaona watu. Some their tongue. Wengine ndimi zao. Is long, longer than the one we have. Ni refu kuliko ule ulimi ambao tunao. The outside. Ulimi umetoka nje. They are like snake tongues. Ni kama ndimi za nyoka. Do you know why? Unajua kwa nini? They like talking about people. Wanapenda sana kuongea mambo ya watu. They don't talk about themselves. Hawajiongelei wenyewe. Bwana asifiwe. Amen. The one who uses his tongue. Yule anayetumia ulimi wake. To kill. Kuua. To destroy. Kuharibu. To hurt. Kuchukia. And the one who drinks beer. Na yule anakunywa pombe. Who is better? Nani bora zaidi? Wacheni kujifanya. Mbona mnajifanya? You see now, that's problem with you. Mio, I'm mulangi ya pembe. Uambie what of siri. Hii chupa ya mweupe hii. Ukifanya hivi. Kama chupa ni nyeupe, isn't it? Hata kama iko na chafu ndani, si utaona tu. Yes. Mi mulangia pembe. Wambi mimi ni chupa mweupe, mulangia pembe, chupa mweupe. Mimi ni chupa nyeupe. Chupa nyeupe. Yes. Mulangia pembe. Okay, listen. Sikia. We are not trying to help God here. Hatujaribu kusaidia Mungu hapa. We are preaching the truth. Tunahubiri ukweli. The gospel. Injili. How do you go in a mission? Utaendaje katika injili? Carrying the gospel of condemnation. Ukiwa umebeba injili ya kuhukumu. Let me give you an example. Wacha nikupatie mfano. You are John the Baptist. Na yeye ana mbatizaji. Prepare the ways of the Lord. Tengenezeni njia za Bwana. Every mountain. Kila mlima. Should be brought down. Utashushwa. Every valley. Kila bonde. Must be filled. Lazima lijazwe. The Lord is coming. Yesu yaja. And then people will come. Alafu watu wanakuja. Because they want to repent. Kwa sababu wanataka kutubu. They come to the man of God. Wanakuja kwa mtumishi wa Mungu. And then the Bible says. Alafu Biblia inasema. He look at them. Anawaangalia. You. Nyinyi. The race of vipers. Kizazi cha nyoka. Ama namna gani? Hakusema hivyo. Say that. You. Nyinyi. The race of vipers. Kizazi cha nyoka. Who has warned you? Ni nani amewatahadharisha? So that you can come and repent. Ili mje mkatubu. But what is your message? Sasa wewe ujumbe wako ni upi? Okay. Let me put it in your way. Wacha niweke kwa njia yenu. Okay. Sasa. This is the gospel of John. Hii ni injili ya Yohana. Repent. Tubu. Every mountain. Kila mlima must be brought down. Lazima ushushwe. Every valley. Kila bonde must be filled. Lazima lijazwe. And then, alafu, people heard him talk. Watu walimsikia akiongea. They came. Wakaja. Running. Wakikuja mbio. To save their lives. Ili waokoe maisha yao. When they come. Wakifika. They are now before him. Wako mbele yake sasa. He look at them. Anawaangalia. You. Nyinyi. Race of vipers. Kizazi cha nyoka. You have come. Mmekuja. Oh God. Who has warned you? Ni nani amewaonya?
So that you can come and repent. Ili mje mkatubu. But what is your message? Lakini sasa ujumbe wako ni gani? Is it not that we repent? Si ati tutubu. Hallelujah. Amen. And then he goes on with ministry. Alafu akaingia katika huduma. Later. Baadaye. He goes and starts now warning, rebuking. Nenda anaanza kukemea. The king. Mfalme. Rebuked him, Herod. Rebuke him. Kemea Herode. Rebuke him. That's your wife. It's not yours. Wako, si wako. You are a criminal. Wewe ni jambazi. You will die. Utakufa. Herod said, put him in prison. Herode akasema na mweka gerezani. They put him in prison. Wakamweka, wakamshika, wakamweka in gerezani. Suffering now in prison. Katika kuumia sasa kule gerezani. He feels pain. Anasikia uchungu. You know, his disciples come to visit him during lunchtime. Wafuasi wake wanakuja kumtembelea wakati wa mchana. That guy you testified. Yule mtu uliyeshuhudia. He's preaching the gospel. Anahubiri injili. People are following him. Watu wanamfuata. Miracles are happening. Miujiza inafanyika. Go and ask him. Enda muulize. Is he the one who was to come? Je, ni yeye ambaye alikuwa anapaswa aje? The Messiah. Yule Mesia. Or should we wait for another one who is still? Ama tusubiri. Maybe he's not the one. Labda si yeye. Hallelujah. What was his message? Sasa ujumbe wake ulikuwa upi? What was his message? Ujumbe wake ulikuwa upi? The message of John. Ujumbe wa Yohana. Batizaji. That's powerful. Ni nguvu. He was sent to testify. Alitumwa ashuhudie. The coming of the Messiah. Kukuja kwa Mesia. Jesus Christ. Yesu Kristo. And then when he saw Jesus, sasa alipomuona Yesu, he testified. Akashuhudia. That is the Son of God. Yeye ndiye mwana wa Mungu. The Lamb of God. Mwana kondoo wa Mungu. Who takes away the sins. Ambaye anaondoa dhambi. But later, lakini baadaye, go and ask him. Aenda mumuulize. Is he the one the Messiah was to come? Je, ni yeye Mesia ambaye alipaswa kuja? Or should we wait for another? Ama tungojee mwingine? Now he is in the prison. Sasa hizi yako katika gereza. Listen people. Sikia. The gospel of Jesus, Injili ya Yesu, is built with love. Imejengwa na upendo. Is a loving God. Ni Mungu wa upendo. Let me give you a powerful prophet. Wacha nikupatie nabii wa ajabu. This powerful prophet. Huyu nabii wa nguvu. His name is Elijah. Jina lake ni Elia. This is a prophet. Huyu ni nabii. Who can call fire from heaven? Ambaye aliweza kuita moto kutoka mbinguni. And the fire will come down. Na moto ushuke. This is a man who can close heaven for 3 years and a half and there is no rain. This is a man who can raise the dead. But one day he was running away from Jezebel. He's in the desert. He wants water. He wants food. There is no food. So he was very bitter. Akawa na uchungu sana. And he said, God kill me. Akasema Mungu niue. Enough is enough. Imetosha, imetosha. They have killed all your prophets. Wameua manabii wako wote. I'm the only one remaining. Mimi peke yangu ndo nimebakia. So kill me too. Kwa hivyo niue pia mimi. God came down. Mungu akashuka chini. And told him. Akamwambia. Go to Horeb, I'm coming. Enda Horeb nakuja. So he went to Horeb. Akaenda kule Horeb. So in that mountain, that's Sinai. Katika ule mlima Sinai. God came. Mungu akaja. And told him. Kamwambia. What are you doing here? Unafanya nini hapa? Elijah. Oh, you know what? Unajua nini? I'm suffering because of you. Ninaumia sababu yako. They have killed all your prophets. Wameua manabii wako wote. I'm the only one remaining. Mimi peke yangu ndo nimebaki. They also want to kill me. Hata mimi nataka kuwa. So I'm running for my life. Kwa hivyo natoroka kwa ajili ya usalama wangu. They have killed everybody. Wameua kila mtu. I'm the only one. Mimi peke yangu ndo nimebaki. God said shut up. Mungu akamwambia funga kinywa. You are not the only one. Sio wewe peke yako umebakia. Mungu alisema nini? Nyamaza. Shut up. You are not the only one. Sio wewe wa pekee. I have 7,000. Ninao 7,000. They are hiding. Wanajificha. You don't know them. Wewe huwajui. I know them. Mimi nawajua. They have not knelt down before Baal. Hawajapiga magoti yao mbele ya Baali. I have 7,000. Ninao 7,000. So, sometimes believers, kwa hivyo wakati mwingine waaminio, we become people with pride, isn't it? Unakuwa na kiburi. Pride eats us. Kiburi kinatukula. So that when you look at yourself, ili kwamba ukijiangalia, I'm the holiest person. Mimi ndio mtakatifu kabisa. All these other people are sinners. Wengine wote ni watenda dhambi. Only me I'm holy. Mimi peke yangu ni mtakatifu. The devil is a liar. Shetani ni mwongo. God said to Eli, Mungu alimwambia or Eli, you are not alone. Hauko peke yako. I have 7,000. Ninao 7,000. If you think you are alone, ukidhani uko peke yako, utakufa. And
you lie. Unadanganya. And if you say, na ukisema, you are tired, umechoka. Okay. Sawa. I have another person. Ninaye mtu mwingine. Go. Enda. You will find that man. Tampata ule mtu. His name is Elisha. Jina lake Elisha. You don't even know him. Wewe hata umjui. You will see him. Utamuona. He's in the field. Ako shambani. Digging with cows. Analima akitumia ng'ombe. Go to that man. Enda kwa ule mtu. Anoint him. Mupake mafuta. He shall serve. Atatumika. As a prophet. Kama nabii. In your place. Katika nafasi yako. Do you understand? Unaelewa hiyo? As I serve God here. Ninapomtumikia Mungu hapa. I don't see myself as the Alpha and Omega. Sijioni kama mwanzo na mwisho. I am not the Alpha and Omega. Mimi sio mwanzo na mwisho. I know God has other servants. Ninajua Mungu ana watumishi wengine. In this place. Mahali hapa. If I don't trust you. Ikiwa siwaamini. It means I'm wasting my time. Inamaanisha napoteza muda wangu. Ama na muna gani? I trust you. Ninawaamini. I trust you. Ninawaamini. If I can look at Cosmos. Iwapo naweza mtazama Cosmos. I say he's a sinner. Na niseme yeye ni mtenda dhambi. What am I doing here? Sasa nafanya nini hapa? It means my work is over. I have no job. Kazi yangu imeisha. Sina kazi. Hallelujah. Amen. For God to take a sinner. Ili Mungu achukue mtenda dhambi. And make him a holy person. Amfanye mtu mtakatifu. It doesn't take 1 minute. Haichukui dakika moja. Mzee mwangu. Najua ile imekuwa kali kidogo. Acha niiregeze. Let me repeat. Acha niiregeze. Let me make it easier, simpler. Let me make it easy. Nilete easy kwa Kiswahili mtasikia vizuri. Mungu kukamata mtu mtenda dhambi. Mtu mubaya sana, mubaya kabisa wa mwisho. Mungu kukamata huyu mtu na kumubadilisha kuwa mtakatifu. Haichukui dakika moja. It doesn't take 1 minute. Haichukui dakika moja. It's a matter of the soul. Inahusiana na it's a matter of the spirit. Ya roho. The Bible says, Biblia inasema, if you confess, ukikiri, if you believe ukiamini in your heart katika moyo wako Jesus is Lord Yesu ni Bwana and confess na ukiri God raised him from the dead Mungu alimfufua kutoka kwa wafu you shall be saved utaokolewa hallelujah amen it doesn't take 1 minute haichukui dakika moja let us take the love of God to the nations wacha tupeleke upendo wa Mungu kwa mataifa one day siku moja David is in trouble Daudi yuko katika shida. He did census. Alihesabu watu. Against the will of God. Kinyume na mapenzi ya Mungu. Let's say he sinned. Tuseme alitenda dhambi. And then God sent the prophet. Alafu Mungu akatuma nabii. Go and tell David. Enda mwambie Daudi. I want to punish him. Nataka nimwadhibu. And I have 3 things. Na nina mambo matatu. Let him choose one. Achague moja. And then the prophet came. Nabii akaja. He said David. Akasema Daudi. God has 3 things. Mungu ana mambo matatu. He want to punish you. Anataka kukuadhibu. Choose one of the things. Chagua jambo moja. Among the 3. Kati ya mambo matatu. And God will do it to you. Na Mungu atakufanyia. Open 2 Samuel chapter 24. Fungua Samueli wa pili 24. My God. And when David arose in the morning, the word of the Lord came to the prophet Gad. David seer saying, go and say to David, thus says the Lord, 3 things I offer you, choose one of them that I may do it to you. So God came to David and told him and said to him, shall 3 years of famine, you only plague number one, shall 3 years of famine come to you in your land? Jibu, or will you flee 3 months before your foes, your enemies, while they pursue you, na ya tatu, or shall there be 3 days pestilence in your land? Now consider and decide what answer I shall return to him who sent me. Verse number 14. Then David said to God, I am in great what? Distress. Look at me. Niangalie. What I've told you today is very important. Kile nimekuambia leo ni cha muhimu sana. You see, David says, I'm in great distress.
Daudi anasema niko katika machungu. When people sin against God, wakati watu wanatenda dhambi kinyume na Mungu, they are not happy. Hawafurahi. You can see I had a pastor friend of mine. Nilikuwa na rafiki yangu mchungaji. When he stand to preach, alipokuwa akisimama kuhubiri, one day, siku moja, we were ministering with him. Tulikuwa tunahudumu naye. And then when it was his time to minister, wakati wake wa kuhudumu ulipokuja, he stood and looked at people. Akasimama akaangalia watu. And said, akasema, ninyi mumeoa, hata sisi tumeoa. He was speaking in Kiswahili. Ninyi mumeoa, hata sisi tumeoa. Ninyi mna ngombe, hata sisi tuna ngombe. Nini nyingine? Mambo kama hayo. Kisha akasema kitu moja tumetofautishana. Ninyi mko na dhambi, sisi hatuna dhambi. Hiyo ni kitu moja. And then he continued. Kaendelea. Wewe mwenye dhambi, mupanga iko kwa nyumba yako. Hallelujah. Look at David. David said, I am in great distress. Daudi alisema niko katika machungu. I'm not happy. Sina furaha. I've offended my God. Nimeenda kinyume na Mungu wangu. I'm not happy. Sina furaha. Now, when this person is not happy, wakati mtu hana furaha, he's in distress, ako katika machungu, he wants consolation. Anataka neno la kumtia moyo. Say amen. Amen. Not the word to destroy him. Sio neno la kumuharibu. Now look at now this. Angalia. David said, let us fall into the hand of the Lord. Why? Kwa nini? For his mercy is great. Oh, come on, church. Can we read this together? Tusome pamoja. Let us do what? Let us. 1, 2, 3. Let us fall into the hand of the Lord. For his mercy is great. But let me not fall into the hand of man. What does he tell you? Inakufundisha nini hiyo? Bantu beko na roho mbaya. Bwana asifi. Amen. Mimi si kuandika Biblia. Watu weko na roho mubaya. Kama wanakuona huko kwa shida watashindilia. Kama wanakuona huko na kufa watasukuma ukufuririe, nikukufuririe. Hallelujah. Amen. That's human beings. Hao ni wanadamu. Kama nikukucheka watakuchekelelelea kabisa. That's human beings. Aonde wanadamu. David akasema mimi ni siangu Mungu usinipeane kwa mikono ya mtu. Kama ni kunipiga Mungu wewe peke unipike. Sababu ukinipika itafika mahali utanihurumia. Mwanadamu hana huruma. Akinipika atamaliza. Akiniona niko na kuungua. Akiona niko na ungua, atakamata paka mafuta afanye nini? Aongeze ili nilungulirie mubishi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So David said, let us fall in the hands of God. Daudi akasema acha tuingie katika mikono ya Mungu. Because God is merciful. Kwa sababu Mungu ana huruma. He is merciful. Ana huruma. My God. If I fall in his hands, nikianguka kwa mikono yake, you will have mercy on me. Atanihurumia. Listen people. Sikizeni. This church must be filled. Kanisa hili lazima lijae. This year. Mwaka huu. I say this year. Mwaka huu. Now listen. Sikia. We are going to use every technique that we know of evangelism. Tutatumia mbinu zote za uinjilisti. Zote. Every technique. Zote. Of evangelism. Ya uinjilisti. We are going to use it. Tutatumia. You and I. All wewe of us. Wewe na mimi. Pamoja. Can we say amen? Amen. Point number one. Jambo la kwanza. I give you the technique. Inawapatia mbinu ya kwanza. Love people. Penda watu. Love people. Penda watu. Love people. Penda watu. You know what? Unajua nini? Moses, Musa, is a great man of God. Ni mtumishi mkuu wa Mungu. But one day, lakini siku moja, Moses, Musa, was angry. Alikuwa na hasira against God's people. Na watu wa Mungu. And then God told him, alafu Mungu akamwambia, you are not going to enter the promised land. Hautaingia nchi ya ahadi. Because sababu
You didn't glorify me. Haukunitukuza. Before my people. Mbele ya watu wangu. Hey. Who are your people, God? Watu wako ni nani, Mungu? These wicked people. Hawa ovu. Who are your people? Watu wako ni kina nani? These rebels. Hawa ma... Who are your people? Watoro, hawa. These murmurers. Hawa watu wakunungunika. Who are your people? Watu wako wako wapi? These people have given me pain. Watu ambao wamenipa machungu. God said even though they are murmurers. Mungu alisema japokuwa ni watu wakunungunika. They're still my people. Bado ni watu wangu. Even though they are sinners. Hata kama ni watenda dhambi. They're still my people. Bado ni watu wangu. Njoo Mungu Mungu anacheza naye yule. Umenifuata vizuri? Musa aliyepewa commission ya kwenda kutoa watu katika Misri. Do you know that hakuingia? Akawatoa Misri, aliingia? Hakuingia. Mungu ambaye utakufa hapa. Ni nini? Oh, umezarau watu yangu. Watu yako. Mungu tumeanza kuongea na wewe tokea zamani kuhusu hawa watu. How rebellious they are, how complicated these people are. God said, even if they complicate you, they are still my people. Don't cross your boundary. Usipite mipaka yako. The same was told who? Elijah. Elijah pia kambiwa hivo. I have 7,000. Ninao 7,000. Know your boundary. Wewe jua mpaka wako. When it comes to know who is who, leave that to God. Ikija kwa kujua nani ndio nani, achia Mungu hayo. Do you understand that? Unaelewa? When it comes to where, oh, who is the servant of God? Who is not? Leave that to God. Ikija leave kwa mtumishi wa Mungu ni nani, nani siye, achia Mungu hayo. Leave to God. Achia Mungu. Do your portion. Wewe fanya sehemu yako. That's the mission God is giving us. Iyo ndio kazi ambayo Mungu anatupatia. Go to the world. Enenda ulimwenguni. See your colleagues. Ona wafanyikazi wenzako. See your friends. Ona marafiki zako. See members of your family. Ona watu wa jamii yako. Show them the love of God. Waonyeshe upendo wa Mungu. Jesus loved them so much. Yesu anawapenda sana. People who are down. Watu ambao wako chini. They don't know what to do. Hawajui cha kufanya. They don't know where to go. Hawajui pa kwenda. They have no hope. Hawana tumaini. Everything is finished. Kila kitu kimeisha. They need love. Wanahitaji upendo. They need to be shown kindness. Wanahitaji waonyeshwe ukarimu. Go to those people. Enda kwa hao watu. That's why the church of Jesus. Ndio maana kanisa la Yesu. Was packed. Lilikuwa limejaa. It was full. Lilikuwa limejaa. The Bible says. Biblia inasema. People came. Watu walikuja. The lame. Viwete. The blind. Vipofu. The prostitute. Wale makahaba. Tax collectors. Watoza ushuru. All kind of people. Watu wa namna yote. They found a place. Walipata nafasi. In the ministry of katika Jesus. Katika huduma ya Yesu. But the Pharisees. Lakini wafarisayo. People were now running away. Watu walikuwa na watoroka. They ran away. Wanatoroka. Let's go to Jesus. Wacha tuende kwa Yesu. The good news has come. Habari njema imekuja. And then they say, hey. Alafu anasema, ah. Watu wote wametoroka. Wameenda kwa Jesus. Vile tutafanya sasa. Ni kumuua Jesus. Tuene kwenye wataenda. Vile waliua Jesus. Sasa Jesus walikuwa napigana na Jesus peke yake. Lakini walipo muua kukachomoka mtu anaitwa Petro. Kukachomoka mtu anaitwa Yohana. Kukachomoka mtu anaitwa Philippi. Kukachomoka mtu anaitwa Andrea. Kukachomoka mtu anaitwa Bartolomeo. Kukachomoka mtu anaitwa Matai. Mtu anaitwa Marco. Mtu anaitwa Paulo. Moto ikawaka, wanashindwa tukamate nani na tuache nani. Fire all over. Amen. Hey? Vita ilikuwa ya Jesus, kuna kuwa, kuna chomoka multiplication. Mm-hmm. Utakamata wawapi na utaacha wawapi. Mm-hmm. Bwana asifiwe. Amen. Take love to people. Pelekea watu upendo. Show people love. Waonyeshe upendo. Show people love. Waonyeshe upendo. Even in this church. Hata hapa kanisani. People that you know. Watu unaojua. They have sinned. Wametenda dhambi. Go show them love. Enda waonyeshe upendo. Bring them at the feet of Jesus. Walete katika miguu ya Yesu. At the cross. Katika msalaba. Tell them Jesus loves you. Waambie Yesu anawapenda. People who feel shy away, they are ashamed. Watu ambao wanaibika. Maybe when they look at their lives. Labda wakiangalia maisha yao. Past life. Maisha ya zamani. The things they have done. Vitu walifanya. Go tell those people. Enda waambie wale watu. Jesus loves you. Yesu anawapenda. Just teach love. Fundisha upendo. Reveal love. Funua upendo. Hallelujah. Amen. That's what you call wisdom impact. Hiyo ndio tunaita mguso wa hekima. In 2020. Katika 2020. We are unstoppable. Hakuna cha kutuzuia. In 2020. Katika 2020. The love of God. Upendo wa Mungu. The love of God. Upendo wa Mungu. The love of God. Upendo wa Mungu.
Let's stand up on our feet. Tusimame kwa miguu yetu. The love of God. Sema the love of God. Pendo wa Mungu. The love of God. Pendo wa Mungu. Everybody standing, the love of God. Kila mtu asimame. Everybody standing, the love of God. Love of God, love of God. The love of God, the love of God. Pendo wa Mungu. The love of God, the love of God. Hallelujah. If you have legs, just stand. Ukiwa na miguu simama. Just stand, the love of God. Simama. Pendo wa Mungu. Even if you are blind but your ear can hear, just stand. Hata kama wewe ni kipofu lakini masikio yako yanaweza sikia, simama.